Maelezo muhimu. Hata kama wewe hujui masomo programming au bado uko basic, hili somo ni muhimu kwa sababu litakufundisha kujua namna gani watu wanavyochezea data, ili ujue namna gani unaweza ukazihifadhi. Kwa nini? Kwa sababu kuna kirusi inaitwa ransomware. Ni kirusi ambaye kumtoa kwake ni vigumu. Hata Microsoft hapo ukiingia katika upande wa security, yani mimi nikimwambia nifungulie hii Windows Defender, ukija hapa chini anakuambia ransomware protection. Sasa hivi kasema no action needed. Inamaanisha kuwa kaweza kucontrol, haiwezekani. Njoo tuangalie hapa anasemaje. Utakuta katika upande wa maelezo haya ransomware utakuta anakuambia nini? Weke option kabla. Hii ni sasa na backup tu, ila kaihamishia kutoka mwanzoni ilikuwa ni online, sasa hivi kaileta kwenye kompyuta yako mwenyewe, ana mafaili anayafungua na kuwa ni special kwa ajili ya kuwa kama ni backup kama itatokea umeshambuliwa. Kwa nini? Kwa sababu ransomware ni kirusi ambaye hana dawa. Na hii ni kutokana na nini? Kwa sababu anayejua dawa yake ni mtengenezaji tu. Kwa nini? Utakuja kuona katika hii video, utaelewa kwa nini ransomware ni kirusi mbaya na hawezi kupata dawa. Tunasoma nini leo? Njoo tuone mfano wa encryption. Ndio nini? Tunataka tufiche data. Mimi niandike neno lakini mtu mwingine asielewe. Ndio nini? Hata nikupe mfano mpesi. Sisi ni wanajeshi, tuko vitani. Tunataka message zetu zikitumwa mtu asizielewe isipokuwa sisi. Hata kama zitawafikia maadui zetu wasielewe. Wabaki tu wanatoa macho, wanajiuliza hiki ni Kichina, Kifaransa, Kiarabu, hiki lugha gani? Watachukua muda mwingi, mmoja wao atasema hii inaonekana imefanywa encryption, hii barua imefichwa, kuna kitu ndani yake. Kitaandaliwa kikosi cha dharura kwa lengo la kujua nini kipo ndani ya huu ujumbe. Lakini muda ambao watakaotumia mpaka wakija kupata jibu, utajikuta hapo kaburini. Washakufa zamani, watu washashamulia. Kwa nini? Kwa sababu message zilifungwa kwa mfumo ambao sisi wenyewe tunaujua. Njoo nikufungulie WhatsApp. Mimi napenda nikuelezee ili uelewe kabla somo lijaanza, usije ukalia WhatsApp inakwambiaje? Anakwambia message yako ni encrypted. Ndio nini? Kwenye somo hili utaelewa yote. Maneno yamekuwa mengi yet. Njoo tuanze. Mimi nataka nitengeneze mfumo ambao utabadilisha message ya kawaida kuwa si ya kawaida. Upo eh? Ili baadaye pia uelewe vipi inafanya kazi vipi. Yaani somo kubwa kama utalielewa. Kwa maana gani? Kwa maana hivi. Nataka kwa mfano ikiandikwa A iwe B, ikiandikwa B iwe C, ikiandikwa C iwe D kwa mfano. Yaani nabadilisha mfumo wa maneno kiasi kwamba mtu akiwa anasoma aelewe nini kinachoendelea katika ujumbe aliotumiwa. Njoo tuone. Ili tufanye hivyo, kitu cha mwanzo natakiwa maneno yako yaingizwe sehemu fulani, yachekechwe, alafu baadaye ndio yatolewe. Hayo maneno tunaita string kwenye pande ya programming. Kwa hiyo hapa kitu cha mwanzo hata tuchukue ujumbe, kwa sababu hapa sikuna mtu ataandika ujumbe kisha baadaye ndio atautuma. Kwa huo ujumbe acha tuchukue ujumbe alafu baadaye ndio tufanye marekebisho. Twende hatua moja moja. Kwa hatua ya mwanzo tunachukua ujumbe. Mimi nitaambia hapa kwa mfano nitaambia string, ini string. Of course itakuwa ni string nini? SMS ni ujumbe. Sawa sawa get string. Nimwambia sawa sawa get nini? Get string. Andika ujumbe. Kwa mfano vizuri. Mpaka hapa sasa hivi maana yake ujumbe umechukuliwa. Njoo tuchekeche. Njoo sasa tupitie kila kitu ambacho kinapita ndani ya ujumbe ili tuweze kuweka sheria zetu. Maana yake ujumbe ukishaingizwa, mtu kaandika na mimi ni Mtanzania, ule ujumbe utakuwa upite katika sheria ili tuweze kufanyaje? Ili tuweze kuwekea sheria. Ili tupitie ujumbe natakiwa tutumie nini? Tutumie mfumo wa loop, ambapo loop itapitia kila herufi iliyopo ndani ya string husika. Tunafanyaje? Kama ndo kwanza unaanza masomo programming, usihangaike sana kunielewa. Unaweza kupata tabu. Wewe angalia mimi ninachokifanya. Kwa kitu cha pili ni kiapo. Utaandika for nini? Ukibonyeza enter nakuletea na mifano. Ukibonyeza tab nakusudia. Ukibonyeza tab nakuletea na mifano. Usibonyeze enter, bonyeza tab ili akuletee na mifano. Okay, kwa hapa nitaandika int i sawa sawa 0, itaanza 0. Cha pili, i ikiwa ndogo zaidi ya nini? Ya strlen. Strlen ni sheria ambayo inakuruhusu au inaruhusu kuipitia string herufi moja moja, kwa sababu hii function imetengenezwa kwa lengo la kujua idadi za herufi zilizopo kwenye neno fulani. Kwa utatumia hiyo. Nitakuja hapa nitaweka mabano. Hapa ndani nitaweka varabu yangu, ambapo hapa varabu yangu nini? Ni SMS. Nitaambia SMS. Vizuri? Mwisho nitaambia nitaweka semicolon, mwisho nitaambia I++ ili anihesabie. Hapa tutaweka sheria zetu. Sheria ni nini? Angalia hapa, si sasa hivi hatuhitaji sheria zozote.
ni kiasi cha kuprint moja kwa moja. Yaani sisi tunachohitaji nini sasa hivi? Tunahitaji kuprint. Mwambie print f nini? Asilimia s angalia ini char kama kutambia c. Ndakuja hapa nitamwambia SMS katika mfumo wa char kwenda kuwa hivi. Kisha nitaweka i. Nimwambia hivi, hayo maneno yaliyopita hapo yatoe hivyo hivyo yalivyo. Yaani herufi ambazo umezipitia huko, kila unaoipitia herufi ambayo unaipitia iprint. Ndio nimwambia. Njoo tuangalie. Mimi nitaitoa program yetu maana kinaanzia hapa. Hii ni CC, nitamwambia CC do.c output itakuwa do.exe cs50.c. Piga enter. Program imetoka. Nitamwambia kutokea hapa do.exe run hiyo program. Andika ujumbe. Nitamwambia kwa mfano mama. Ujumbe mama umetokea. Kwa maana hiyo program yetu inafanyaje? Inafanya kazi. Nikiandika kwa herufi kubwa sitakuja mama kama kawaida. Angalia mwingine ananiambia sasa hapo maana yake inamaanisha ile program yetu ya kuondoa space inawezekana ikawa imetimia hapo. No, sio haijatimia sababu hii situmwambia print tu kama ilivyo. Kwa hiyo nikimwambia mama mkubwa. Umeona kuna space eh? Sio somo letu tusichanganye watu. Kaa pembeni na swali lako. Tunataka sasa tufanye nini sasa? Tunataka tuweke sheria. Tunaanza na sheria ndogo tu nyepesi. Sheria gani? Hata kwanza hii nifute hii hapa. Okay. Sheria gani tunaanza nayo? Tunaanza na sheria hii. Tunataka A iwe B, B iwe C, yani nipeleke mbele kila herufi aipeleke mbele aipige hatua. Njoo tuangalie tunachofanya vipi. Ili tufanye hivyo maana tunatakiwa tujue A imechukua namba ngapi kwenye ASCII code. Njoo tuangalie A ina namba ngapi? Kodi yake ina namba ngapi? Tandika hapa ni ASCII code. Tutaletea jedwali ile hapa, tutalifungua. Kwa programming ile jedwali ni muhimu, lazima ulipitie kila muda sababu vitu vingi utakuja hapa. Okay, herufi kubwa ndo ya mwanzo, A kubwa ni namba 65. Kwa maana nikimwambia A iwe B, B ni namba 66. Kwa maana nitamwambia C na nye iwe D, C ni namba 67. Hapa ina maana gani maanisha? Hapa ina maana hivi, kila katika kila herufi ataongeza moja. Kwa ni 65 akifanya 66, A itakuwa B. Wakati hapo hapo E 66 akifanya 67, B itakuwa C. Njoo tuone. Nenda kuja hapa nitamwambia hivi ni print A. Lakini kwa kuongeza kitu kimoja. Plus, naweza nikamwambia plus 1 inaruhusiwa. Na pia unaweza kumwambia plus plus. Katika kila herufi niongeze kitu kimoja. Mimi nitaongeza plus 1. Tumemaliza, program yetu imeisha. Njoo tuitoe sasa hivi hii. Hii mpya hii. Nikitoa hapa nikamwambia I run. Nikamwambia labda kwa mfano nini? Niandike A. Utakuta A imekuja B. Umeona? Program ishafanyaje? Ishaanza kupendeza hiyo. Kwa maana hapa kama nitaandika baba haito soma baba kama unavyojua wewe. Angalia umesomaje? CBCB. Woo. Maanake tumeanza kuficha, si ndio? Ila ufichaji huu ni mdogo. Sisi hatuhitaji. Tuongeze zaidi. Tuongeze nini? Nistaki wevu. Mimi nataka iwe kubwa zaidi hapa. Kwa nini nitamwambia hivi? Plus nini? Niweke kwa mfano herufi K. Tumesema hii ni character. Kama ni character unapoandika K kinachosomwa nyuma ni herufi. Kwa maana yake panza sawa hii herufi, hiyo herufi usika hiyo namba yake imeongezewa na herufi ya K namba yake. Kwa maana yake jibu lake ndio namba ambayo itafanyaje? Itaprintiwa. Yaani unaweza kuotea hapa kitaprintiwa nini nikiandika A au B au nini. Njoo tuangalie. Njoo tuprint tuone nini kitatokea hapo. Nitaambia run do. Nikiandika A angalia kinachotokea. Oo. A ya sasa hivi imekuwa hivyo. Kwa maana yake inamaanisha hivi, inamaanisha ujumbe. Hapa ina maana gani? Ina maana hivi herufi ishabadilishwa. Ni kama nikiandika mimi ni Mtanzania. Angalia kichotokea. Ovyo ovyo yote. Unasemaje? Ndio adui kafika, ujumbe umemfika. Umwambie bwana sisi tuko tumekaribia nyuma ya kambi hapa. Ujumbe bahati mbaya umewafika kwenye message zao huko. Wakitazama wanatoka hapo. Hawatoki. Okay, swali linabaki moja. Tunafanyaje decryption? Yaani maana yake ile somo mimi nishafunga. Message zangu sasa hivi hazisomeki. Mtu yote akiandika, maana hapa toki andika password yako. Kwa mfano andika bana password yangu ni 151k m kubwa 2 @70 kwa mfano. Hii enter.
Unasoma hapo. Sasa mwanangu na mimi atabeba hizi ataenda kwa kwenye kompyuta. Kompyuta tambe bwana wewe vipi bwana? Wewe vipi bwana? Hiyo sio password wewe hiyo. Kapi mbeni kama uji password kapi mbeni. Hiyo sio password. Kwa maana ataanza kujifikiria vipi? Kwa maana yake inamaanisha nimeongopewa eti. Ndio somo hilo. Tunafanyaje sasa hizi message nataka tuzisome tena? Mimi ndio nimetengeneza bomu. Maana yake lazima ujue namna gani unalitegua. Okay, kulitegua simple. Ndio hapa mwambie usi mwambie plus, mwambie minus. Minus maana ni toa k. Kwa nikija hapa nikitoa tena hii program nikamwambia iran nikija nikachukua huu ujumbe kwa mfano huu umeanzia hapa mpaka hapa nikaucopy. Hapo sielewi una maana gani. Kiupaste hapa nikapiga enter program itaniambia hapo kimeandikwa nini? Kimeandikwa mimi ni Mtanzania. Umeona? Kwa maana yake ndio hivyo hivyo. Nikija hapa nikakopi huu ujumbe huu. Mimi sielewi una maana gani. Ukopi tu. Ukija hapo kwa paste ukipiga enter utakuta imeandikwa nini? 1KMM@70 ndio password yangu. Sasa kilichofanywa mwanzoni hapa hiki tunaita encryption. Yaani data haisomeki kwa mtu mwingine isipokuwa wewe ambaye umeandaa. Na hii ya pili inaitwa decryption. Kwa sababu ikwambia bwana message zako ni encrypted maana yake ni hivi, unapozituma kule kwenye server zinachekechewa, zinachekechwa, zinafanywa processing zikifika kwa sababu zieleweki. Zinaeleweka tu zinaporudi kwako au kwa yule mtu ambaye unamtumia. Kwa maana yake mtu akati aelewi kitu. Sijui umeelewa hapo? Swali moja linabaki. Kwa nini tumesema ransomware ni kirusi hatari kumjua? Kwa sababu kodi yake anayejua aliyetengeneza. Kodi ndo nini? Utaona anakugia key. Key ndo nini? Key maana yake ni yule aliyoandika hapo, amemwambia toa key. Maana yake ni siri yako uliyotengeneza. Mimi mtu mwingine siwezi kujua kama hapo nini kimetumika hasa mpaka kutokea hivi. Siwezi kujua ni kasi. Ninaweza kuotea, ya? Je, tujaribu. Kama utakuwa na maneno kwa mfano mimi nitafungua hapa, maana yake hapa tunafanya nini? Somo sasa hivi inaofuata sasa hivi tushamaliza hiyo encryption, fanya unachotaka. Sasa hivi tusome kitu kingine ni namna gani naweza kuotea kodi iliyotumika kwenye message ambayo imevurugwa vurugwa. Yaani namna gani sasa nikaotea kuweka kodi ambayo itafanya decryption data ambazo zimefanywa encryption. Umepata hapo? Kuna baadhi ya kipindi unakuta ransomware akapata dawa, anapataje? Waliotengeneza antivirus wanatengenezaje? Of course wanaotea. Tukisema otea maana yake na maana yake ukisema utabiri wa hali ya hewa tunaotea hali ya hewa maana yake wao wana uhakika, unaweza kumwambia mvua imenyesha na usinyeshe. Unaweza kumwambia mvua itanyesha na usinyeshe kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anafanyaje? Anaelewa mambo hayo. Njoo sasa tuangalie tunaotea vipi. Simple, kivipi? Mimi nitakugia njia ambazo unaweza kutumia kuotea. Mimi nitamwambia kwa mfano -10, yani atoe 10 kati ya kile ufi ambao anaingizwa hapo. Njoo tuangalie. Nitamwambia nitolee hiyo program. Nikiandika mama utakuta imeandikwa CWCW. Okay. Kama utajua kinachofanyika, kama utajua yani utakuwa umpewa option ya kuandika herufi ukaiona imetoka vipi, kujua jibu lake ni rahisi simple. Lakini tatizo liko wapi? Tatizo litakuwa kama wewe hujui. Yaani kwa mfano nikija hapa nikiandika A. A imetoka 7. Vipi A itoke namba 7? Kwa maana ukafanya nini? Njoo tu iangalie. Na tufanye siku atujue kichoandiko. Nataka tufanye decryption ya hii program. Yaani huku kodi zimeharibika kwa sababu program sasa hivi inajitegemea. Kodi hapa tujaiona, tujui imetengenezwaje. Haipo kodi. Mimi nimekuja hapa sioni kodi. Naona tu kaandika STRL nikashaficha file yake alifuta. Lakini program ipo, nikiandika A inakuja namba 7. Nataka nijue kodi imetengenezwaje. Fungua ASCII code itafute A kikawaida ni namba ngapi. Utakuta A kikawaida A kubwa ni 65 tumesema. Hiyo namba 7 inatokea wapi? Njoo tuangalie namba. Namba 7 ni 55. Mahesabu hapa yanakuwaje? Yanakuwa hivi. Anza na hiyo namba 7 iliyotoka. Wewe usiandike hapa A imekuwa 7, 7 ni hapa. 7 ni 7 ni sawa sawa na 55. Sasa imekuwaje namba 65 ikawa 55? Hii chini ni 65, usimwone 65. Kwa maana hapa inamaanisha hivi, A imerudi nyuma hii. Kwa sababu hii sipo mbele. Sasa kwa nini imeandika namba 7? Inamaanisha imerudi nyuma 65 si? Kwa hapa hesabu vidima ambavyo vimezidi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Unakuta kuna vidima 10 vimezidi, umeona eh? Au piga hesabu kubwa toa ndogo. Atakwambia kuna namba 10 imetoka. Kwa njoo hapa katika kuitengeneza hii program na kutambia bwana hii. Hapa inaonekana kuna namba 10 zimetolewa. Kwa maana yake utamfanyaje? Utamwambia minus.
minus 10, maana kiongeza namba 10. Sasa hivi ukija hapa ukitoa hii program ukairani tena hii ukaichukua hii namba 7 hii ukaiweka hapa utakuta imerudi A. Umeona? Kwa nini? Kwa sababu kuna namba 10 zilikuwa zimetolewa. Of course usiendelee kuandika ujumbe mpya. Hii inatumika kwenye kusoma ujumbe ambao tayari ushatumwa. Ujumbe mpya maana yake utaribiwa tena kwa sababu hapo umemwambia kila herufi kiandikwa ongeza 10. Ambapo mwanzoni herufi zilikuwa zimeandikwa zimevurugwa, kwa maana yake umezirejesha katika mfumo wake wa asili. Hii ni simple. Ugumu kwa wapi? Wewe ujui labda program haijakuja option, program hauna. Hujapewa option ya kuandika chochote ili kuanza kufuatilia A na kwa nini B na kwa nini. Njoo hapa paste ujumbe. Kwa mfano kuna faili uliweka unalijua lina ilikuwa na herufi nyingi kwa mfano. Unachotakiwa ni kwamba zingatia vitu ambavyo vinajirejea kwenye program. Kwa mfano mimi hapa nikija nika paste ujumbe nikamwambia enter, utakuta kuna herufi ambazo zinajirejea huko. Herufi ambazo zinajirejea sana inamaanisha ni space. Katika mazungumzo, katika maneno, mara nyingi space inajirejea zaidi ya mara moja. Angalia hii, hii nyota imejirejea hapa ipo, siji nyota siji na mara hii hapa ipo na hapa ipo. Hapa ipo inamaanisha hii ni space. Sasa space imekuwaje hivi? Njoo tuangalie space ilibidi iwe na mangapi. Space hii ni escape, tunatafuta space. Space hapa space number 35, iandike hiyo ni 35 au save. Okay, space number 35 imekuwa vipi ikabadilika ikawa nyota? Ni pale space imekuwa nyota, imekuwa 45. Kwa maana hapa inamaanisha hivi, namba 35 imeongezewa kitu hapa. Sababu hii siko juu hii ndio space. Kwa nini kipiga imekuwa hii? Kwa maana kimeongezewa kitu. Imeongezewa kitu, imeongezewa nini? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Utakuta pia imeongezewa 10, unaona? Kwa hiyo hapo tunamwambiaje? Utaambia bwana minus 10. Of course umesema hapa sisi tuna kadi, yani tunaotea. Sio kazi nyepesi. Anakuwa maana yake kikosi kiandaliwe, ni watu wakasema kule wale wakati wanafanya wanakukulika, wakuja kujikuta hapo kabulini. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamechelewa mpaka kuja kugundua watu washabutua. Kwa sababu jumbe ulikuwa unasema sisi tupo nyuma ya kambi. Wao mpaka aje kuweka kamati ifuatilie, mbona muda mrefu. Njoo tuipinti. Nitaambia do.exe. Nitakopi ujumbe kuanzia hapa. Herufi zake zote zikopi. Ctrl C, right click, enter. Utakuta ujumbe umerudi. Umeona video provides ni nini nini. Mwingine anasema sasa mwalimu tutambia tutajua pia masuala ya VPN kivipi. Okay, iko hivi. VPN ni nini? VPN ndio ndio hiyo encryption, maana yake data inabadilishwa. Ndio nini? Kuna kitu kinaitwa firewall. Hata kwenye kompyuta yako ipo. Firewall. Serikali wanatumia firewall kuzuia mitandao ambayo hawataki funguliwe. Sasa firewall inaambiwaje? Firewall inaambiwa hivi, ukiona mtandao umeandikwa facebook.com kwa mfano, usifungue, zuia. Kwa hiyo ukiandikwa unaambiwa mtandao haupo. Kwa nini? Kwa sababu umezuiliwa, blocked. Kwa kupitia njia hii inamaanisha nini? Inamaanisha hivi, sisi tumebadilisha kila herufi badala ya Facebook, yani kwa mfano mimi sasa hivi nikija nikiandika Facebook hapa kwenye programu yetu hii ambayo tulitengeneza hivi karibuni. Nikimwambia bwana hapa nitengenezee Facebook, niandikie Facebook, nitaandika www.facebook.com. Nini kimetokea? Kuna Facebook hapa. Hamna Facebook. Kitu ambacho kinapelekea firewall kutoelewa nini kinachoendelea. Yeye anaona tu mwisho wa siku kwa .com utaiacha, utaona tu Facebook imebadilika imekuja .com. Kwa hiyo itajua ni mtandao wa kawaida. Inaporuhusu kupita kule nje inarudi Facebook kama kawaida. Kwa hiyo unaonekana umefungua Facebook, umepitia mtandao wa Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu umeivesha Facebook nguo ambayo sio yake. Kwa maana yake kompyuta imeambiwa zuia mtandao unaoitwa facebook.com, lakini hapa ikija inaona imeandikwa MM sijui nini mwisho C, kwa hiyo itasema hii sio Facebook, itaruhusu. Tunarudia. YNK lengo letu wewe uwe more than a professional. Kama masomo ya kompyuta bado yanakutoa kamasi, jaza fomu huko chini. Lakini pia tulichokifanya hapa, kama unaona ni kizunguzungu, somo gumu wakati njepesi, inamaanisha wewe uko zero kwenye programming au ndo kwanza unaanza. Jaza fomu sasa hivi, watu wameshabobea. Kuna watu hapa wanaona kama wanakunywa maji tu. Yaani ni somo jepesi zaidi. Kwa sababu wamekutana na mitest hiyo, imeumiza kichwa hiyo, wanaona hii test gani, hii simple. Hii ni NK. Njoo uwe more than a professional.